Pili kando ni wa report ingete viki ya kudwa TCC ya report yumete county number imwe kana 001 isuni county ya Mombasa. Kwa umu denyani wa umu ndi mawithi uluko ni kendo kemwe kilama viki ya kudwa maithi ingilela nondo mailetua viki ya kudwa mayailua masia idhangu ya nylon ilaya viki ya kudwa ibatanwa ni movea wa nema ni yailetua viki ya kudwa isiwa ika viki ya kudwa isioka ingi na alama viki ya kudwa masio kete ingine mailetua viki ya kudwa mayumwa kulama ye kana wa ilu wa udhewu waileto viki ya kuidhwa uitwa yegwa undula viki ya kuidhwa mayasi ya kana ula ute ungami ya ndini wa mawithi luko county ni ya Mombasa no viki ya kuidhwa ndasi ya no kuenda amu ikamambe kosa uzuta wea nike nama viki ya kuidhwa maithesi ya nama yeki ya kana paitha angu ya nylon ina viki ya kuidhwa iti wa kundu kweke vadhu kanyo county ni yesu ya Mombasa nundo viki ya kuidhwa yewa na kila viki ya kuidhwa yete bandu no umu mudhina ina utethi kwa uno usio maviki ya kuidhwa mayosa usuta wea na maviki ya kuidhwa maivika kwake ni obanenga usuta wea wambe nike na maviki ya kuidhwa maidhu kumana kwa ili ya mawithi uloko muno muno kukitana nethangu yu ya nylon ene nzema Mombasa umu ndine makulu wako setambia kusubia mawithi uloko na kwekethi nimecha kikoba leba ele I want our vijana ndiyo wawe watapata nafasi ya kwanza kuplug into this First foray into the plastics challenge globally. There are not too many programs that we have in Africa yet. And so this was just an excellent opportunity to try something new. Munini wa governor county ya Mombasa, Francis Doya, ni wawe takanando mamu ika ni mume yako nengu ya buso ya mbe, dini wa mubango, suo kuambiwa wako desi ya mawethi ululuko. Sio, so we are able to do many things that are giving us a challenge kule and for us prioritizing informal settlements is that informal settlements are a big priority engaging youth is a big priority so this was just an amazing opportunity to partner with other organizations so na manisha vijana tayari wameshaingia katika biashara kubwa ni wadhi na mbe na kuweta kana mpango sio kwa tiwani ando mamuika kiasi sio bunguliwa mugo ni sie kuoleka giri report yangu mbao tv Nita wa Victor Mwongela.